Wakenya wengi bado wanaendelea kulalamikia serikali ya William Ruto pamoja na Rigathi Gachagua, mtazamaji, wakisema kwamba wakati ambapo William Ruto na Rigathi Gachagua walikuwa wanafanya kampeni, walikuwa wanaahidi Wakenya kwamba watakuwa na maisha mazuri ama watakuwa wanateremsha bei ya bidhaa za kutumia kila siku kama unga, mafuta na vitu zingine ambazo ni za kutumia kila siku. Lakini mtazamaji, tofauti na hilo, bado vitu hazijashuka, in fact zimeendelea kupanda bei, lakini kuna matarajio kwa sababu William Ruto amekuwa akisisitiza kwamba baada ya wiki ama miezi kadhaa atakuwa anahakikisha kwamba kila kitu imerudi ama bei ya kila kitu imeshuka chini. Na mtazamaji, moja kati ya vitu ambazo zilikuwa zimepanda bei sana ni bei ya gas, lakini sasa kulingana na habari ambayo tumeipata ni kwamba William Ruto amezungumza na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo sasa tutakuwa tunapokea gas kutoka Tanzania, hii ambayo inajulikana kama Taifa Gas, na sasa bei ya gas inatarajiwa kushuka kabisa wote kuanzia sasa hivi, huku tukitarajia vitu zingine ziweze kushuka bei. Mimi najulikana kama Jitan, lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe.